Asilimia 85 ya wananchi imeonyesha hisia zao za kumchagua naibu wa rais Daktari William Samoei Ruto Kenya. Hapa tuna mmoja wa wananchi ambaye atatueleza maoni yake kulingana na swala hili. Haya kaka, wewe wataka kumchagua nani kama rais wako watano hapa Kenya? Mimi ningependa kuchagua William Ruto kwa sababu anapenda kililio cha mahasla. Nachagua Ruto kwa sababu analeta kazi kwa vijana. Anatupea kazi yenye itasaidia kila siku. Alafu tena anatupea imani ya CBC. Naona shule maana ya shule imekuwa mzuri, ni kama ina kupromote talent. Elegant. Tusitupe tupe tu kura, makini katumchague rais. Vijana tunatafuta ajira, na Ruto twamunga we rais. Ametupigania, ametengeza ajira japo kidogo. Tunatoroli kwenye njia, tunasukuma ajira dabo kwa dabo. Ametupigania, ametengeza ajira japo kidogo. Tunatoroli kwenye njia, tunasukuma ajira dabo. Say one, two, hasla. 2022, hasla. Kura zangu na kupatia, hasla. Tiki tiki tuchague Ruto. One, two, hasla. 2022, hasla. Kura zangu na mpatia, hasla. Tiki tiki tuchague Ruto. Manza Johnny Tam, I'm a hustler. Daily on the grind, come a hunter. That's what we are doing, Ikisaka. 2022, a lie we after. Manze tumechoka na trace daily kwa news. Governor day kutupa bread kujaza views. Manze tunadai jo change hadi kwa hood. Promises mingoli make so nothing new. Let's up a country kwenda mbele. Si mama na your vote na upige jo kelele. Hakuna story mob, Kenya konza tujijenge. Wasilete kelele na vitambi juu ya debe. Ametupigania, ametengeza ajira japo kidogo. Tunatoroli kwenye njia, tunasukuma ajira dabo. Say one, hasla. 2022, hasla. Kura zangu na kupatia, hasla. Tiki tiki tuchague Ruto. One, two, hasla. 2022, hasla. Kura zangu na mpatia, hasla. Tiki tiki tuchague Ruto. Wanda subile filimbi tiali isha pulizwa mtuongi na msili. Vijana washa wajibika mina kura sita uza mina agenda komeza. Tikiti ni UDA hawa wengine wana sera. Sima hasla tunapenda tu amani tukisaka. Wakikejeli vinyuani Ruto father. Hana tupeleka kanani wakitapatapa hapa na paro meja maswari. Ametupigania, ametengeza ajira japo kidogo. Tunatoroli kwenye njia, tunasukuma ajira dabo. Say one, two, hasla. 2022, hasla. Kura zangu na kupatia, hasla. Tiki tiki tuchague Ruto. One, two, hasla. 2022, hasla. Kura zangu na mpatia, hasla. Tiki tiki tuchague Ruto. Ndugu zangu boda boda mnasemaje? Hasla, hasla. Mama mboga soko zetu wanasemaje? Hasla, hasla. Ili taifa kina nani wamejenga? Hasla, hasla. Na makanisa kina nani wanapenda? Hasla, hasla. Kura zetu sasa acha tumpe, hasa ndiye anazihitaji. Mwaelekeo ya inchi yetu kwa vijana, hasa ndiyo tunategemea. Wakazi mzuri tutapata, maisha mema yote yatakuwa sawa. Na elimu je, na hasa basi kila kitu sawa. Ametupigania, ametengeza ajira japo kidogo. Tunatoroli kwenye njia, tunasukuma ajira dabo. Say one, two, hasla. 2022, hasla. Kura zangu na kupatia, hasla. Tiki tiki tuchague Ruto. One, two, hasla. 2022, hasla. Kura zangu na mpatia, hasla. Tiki tiki tuchague Ruto. Toka Sketcho tunakuja ghetto church, yeah. Buddha, who does that? Hatuna gagat, God anatuguide. My friend, your friend. My friend, my friend, your friend. Kenya mzima tumebaki mashabiki. Hatuna chuki tumebaki marafiki. Na mchagua Ruto juhana gavituko na wakikamu.
watapata tumechill kura zangu zote hustler, hustler. Najua na tujali na sio tafadhali. Nataka nisimame na niseme juna Ruto hustler. Hustler, hustler, nataka nisimame na nishout jina hustler. Hustler, hustler, hustler. Ametupigania, ametengeza ajira japo kidogo. Tunatoroli kwenye njia, tunasukuma ajira dabo. Say one, two, hustler. 2022, hustler. Kura zangu na kupatia, hustler. Tiki tiki tuchague Ruto. One, two, hustler. 2022, hustler. Kura zangu na mpatia, hustler. Tiki tiki tuchague Ruto.